chipukizi la haki kwa nyumba ya Daudi. Mfalme atatenda hekima na hukumu katika haki, na hukumu katika haki. Sasa sioni haya injili ambayo ni uweza na nguvu ya Mungu. Katika ubatizo tuzikwa pamoja na aye Yesu, hata kufufuliwa pamoja nae kwa imani. Ni maandalizi kuhurithi ufalme, kuunganishwa na Yesu Kristo. Tubu ukabatizwe, kuunganishwa na Yesu Kristo. Tubu ukabatizwe.